Kwa hivyo umevumilia miezi mingapi ama muda upi bila kufanya mapenzi sahihi? Bila kufanya mapenzi. Sasa nimesema karibu miezi ngapi? miezi kumi. Kwa hiyo umekaa miezi kumi bila kufanya mapenzi? Yeah. Na uko sawa tu kabisa? Niko sawa, niko sawa. Hauna upiti ugumu wote? Asipiti ugumu wote. Aramis ni kuyeni kujipaka, si ya kufanya mambo mengine. Yeah. Unaweza ukaongea na Betty. Najua ataitazama hii video. Talk to her, mwambie maneno yake matamu matamu tu ya kumdekeza dekeza. Betty, mimi nakupenda kwa dhati. Wewe ni barufu wangu wa moyo. Wewe ndio milk maziwa yangu. Wewe ni my abuju buju. Yeah. Inakuwaje tongo nguvu, mimi naitwa presenter Ali, your entertainment PA, and by the way the A is always for amazing. Siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba nakuletea stories tofauti za burudani. Well, leo channel ya presenter Ali alongside Kenya Online Media tumekuja kupiga story na mzee wa mitulinga mwenyewe, Stivo Simple Boy. Of course kuna mambo kadhaa ambayo yamekuwa kitrend kumhusu. Nataka tufahamu tu yuko vipi, anaendeleaje na hii story yake na Betty Kyallo iko vipi au sio? Vipi bro? Freshi. Kwa salama? Ya, yeah, mimi niko peku peku. Bila kasheshe. Bila kasheshe? Yeah. Mtandao ya kijamii na kupelekaje? Jamii, mtandao ya jamii tuko iko saa. Tunapambana hapa na pale. Nifike malengo yangu. Kweli. Mm. Of course, story ambayo ina trend right now ni yako na Betty Kyallo. Of course, tuliona juzi mmeenda date. Tueleze tu ilikuwaje kwaje mpaka wewe kwenda date na Betty Kyallo. Jambo la kwanza, vile Betty alikuwa amesema ako single. Ako single na ataje mtu. Sasa mimi nikaingia kwa mtandao yangu, kwa Instagram yangu, nikauliza wanaume, "Mbona mnatesa mroma mzuri kama huyu?" Sasa hapo nikaanza mistari. Yeah, sasa hapo ndo tukakubaliana kwamba siku moja tukipatana twende date. Kwa hiyo unasema kwamba baada ya kupost kwenye mitandao ulim DM? Alimdiam. Ulimtumia ujumbe? Alimtumia ujumbe. Alimtumia ujumbe. Akakubali, alafu akanipigia. Akasema sasa Stivo Simple Boy, wakati ule nilikuwa hapo kule Mombasani. So akasema nikirudi Nairobi tupange twende date. Na ikakuwa. So tuelezee ilikuwaje hiyo siku ya date? Ulijipanga vipi mpaka ukaendaje? Nilijipanga vyema kabisa. Kwanza ukiangalia suti peke yake ilikuwa ni ulikuwa na jamaa ani Stivo Simple Boy alikuwa amejiandaa kabisa, unaona. Kupitia juu chini, kwanza koti, half coat, shati na longi ilikosta karibu laki moja na 25. Laki moja na 25. Hiyo ni look peke yake. Hiyo tu ni. Hujaongelea taki yake. Viatu bado. Viatu niligharimu karibu 40k. 40,000. Yeah. Kwa hivyo total ni 165,000. Yeah. Kwa ajili ya date na Betty. Kwa ajili ya Betty. Okay, na mkenda hoteli gani? Tukwenda pale hoteli ya jina yake ni ngumu. Yeah. Sikumbuki vizuri lakini ni hoteli ya kifahari. Yeah. Maongezi yako pale kwenye date na Betty mlikuwa mnaongelea nini? Tulikuwa tunaongelea kuhusu mapenzi. Na kama Peter atanikubali nikuwe mchumba wake wa dhati. So tulimaliza hapo, akasema nimpatie wiki ama muda. Atanipatia majibu. Atakupatia majibu. Ni kitu gani ambacho kinakuvutia wewe kwa Betty? Betty kwanza ni mcheshi. Ni ako mtiifu. Alafu ni mtu ambaye ako na raha zaidi. Ukiwa na Betty huwezi bweka. Kwenye mwili wake ni kitu gani kinakuvutia sana? Ni macho yake, ni smile yake. Asema kila kitu yake inanipendeza. Yeah. Hiyo siku alikuwa amevaaje? Alikuwa mabatu yani kisimple. Kama Stivo Simple Boy. Sasa tukaingia sasa kwa maongezi, date ilikuwa murwa.
Ilikuwa murwa murwa. Yeah. Kwa hiyo ulimwambia unampenda kweli? Alikuwa nilimwambia nampenda. Hiyo ina maana kwamba sasa hivi tunapozungumza Stivo Simple Boy is a single boy ana anatafuta. Ah si single, basi bado nasubiri majibu ya Betty. Oh kwa hivyo uko umekaa kwenye fence kidogo. Eh nimekaa kwenye fence. Tunasubiri majibu. So majibu Betty akijibu basi mtaona kwa mtandao. Na iwapo atakataa. Sidhani kama Betty atakataa. Unajua mimi ni mzwa matulinga. Sidhani kabisa. Yeah. Na iwapo Betty atakukubalia kwamba uwe mchumba wake, wewe unamwaahidi nini na nini? Mapenzi ya dhati. Sitamdanganya. Nitamfanyia mambo mazuri. Ajefanyiwa na mwanamume mwingine. Of course Betty ni msichana wa kishua, ni mtoto ambaye pia ukiangalia ni high maintenance. Unajua wale wasichana wa perfume za 1050, unajua vitu kama hivyo, madeti ya gharama, utaweza mtu wangu? Unajua Betty, mimi na Betty tunaendana. Na Betty amenipenda vile jinsi mimi nilivyo. Mimi nilimwambia mimi napenda vitu simple. Unaona? Napenda pia life ikiwa ikiwa chini na humble. Seti mambo ya utajiri hapana. Kwa hiyo akikwambia anataka mambo ya kitajiri utamuondokea? Sitamuondokea. Unajua pia unaenda na mwendo wake. Yake mwendo hiyo mambo utajiri mimi simple. Na utamchukua Betty muishi naye ama utaenda kuishi kwake ama itakuwaaje? Sasa hapo understand hapo tutaongelea. Lakini pia unajua ni kama kawaida. Msichana atatafuta wazazi wake. Kijana pia atatafuta wazazi wake, watakuwa kitu kimoja. So kuna hiyo uwezekano Betty atakuja kwangu tuishi. Leo hii mmeongea? Leo hii lilimbip akasema baada ya kubizi. So labda mida hivi tutamuongelesha. Huwa mnapenda kuongea kwenye message ama kwenye video call ama kwenye WhatsApp? Message, video call, hata normal call pia tunaongea. Mara mwisho amekupigia amekwambia nini? Yeye ameniambia tukutane tena, tupange date ya pili. Okay. Kwa hiyo gharama za ile date ambayo ulienda nayo Betty Kyallo, ningependa kufahamu ilikost kama pesa ngapi, vyakula, vitu kama hivyo, lakini pia na mambo mengine ambayo mlifanya pale ndani? Ilikost pesa mingi sana. Kama ngapi? Range ya ngapi? range nikisema karibu 1050 hivi. Ukiangalia hizo mavazi vile nimesema, alafu na vyakula. So unasema kama inakuja ngapi hapo? Kama zaidi ya 200,000. Laki mbili hivi. Yeah. Na mlikula nini pale kwenye date? Tulikula kuku. Mimi nilikula kuku na sima. Betty akakula mambo zake, tunaona za kiusichana sana, unaona? Chips nini? Chips. Na mengine. Lakini tukiangalia wapenzi wa zamani wa Betty, ni watu ambao unajua ni mastaa kama wewe, lakini pia ni watu ambao wanajulikana kwamba wana hela. Utaweza kummaintain yule Betty? Unajua unaweza kuwa na hela lakini hauna mapenzi ya dhati. Unaona? So hela si tatizo. Mapenzi ukionyesha mrema mapenzi, basi hata pia atakupenda. Na amekubali kwamba mkipendana kabisa mpost kwenye mitandao? Alikubali. Alisema ni sawa kabisa. Alisema ni sawa. Na ex wako wameona hii story, of course nina imani kwamba wameona hii story kwenye mitandao. Wewe unahisi sahi wanasikiaje? Sasa najua wanasikia vibaya sana. Najua hawakutarajia kwamba Stivo Simple Boy anazokutana na Betty. Na wakati nilipost hiyo mama yangu na Betty, watu wakasema siwezi kutana na Betty. Lakini mimi nilikuwa na amani Betty nitampata. Na ikafanyika. Utawaambia nini ma ex na wote ambao hawakutakii mazuri? Unajua hii dunia, ukiwa na imani, ukiwa na imani unataka kitu na uweke Mungu mbele, basi itafanyika. Na wale ma ex ambao walikuwa sema Stivo Simple Boy hawezi, basi wajue naweza, wakae mbali. Na sasa hivi Stivo Simple Boy,
bado beti hajakubali. Kwa hiyo tunaweza tukasema hauna mtu, si ndio? Umekuwa single kwa muda upi? Ana kwa single sana sana. Odeo nimekuwa hapo na pale, nilikuwa nimepata barua yangu moja lakini akanipiga chenga. Hai pia tunakubali. Unajua wasema unataraza unaanguka. Unakuja tu tena unaanguka. Hivyo hivyo pako pate ule mwenye anakufaa. Kweli. Naam. Na kwa hivyo huu wakati wote ambao hujakuwa na mtu, umekuwa ukisurvive vipi? Unajua sio rahisi kwa mwanaume. Si rahisi, najua ndio mimi niko tofauti na wanaume wengine, unaona. Wanaume wengine wajua sema mimi siwezi kabila binti paka nifanye usareti kidogo ndo paka nifache paka nipate ule ubavu wangu. Hapana, hii kitu ni kuvumilia. We kuwa na subira. Utapata ubavu wako. Kwa hivyo umevumilia miezi mingapi ama muda upi bila kufanya mapenzi sahihi? Bila kupenda mapenzi. Sasa nimezimesema karibu miezi ngapi? Miezi 10. Kwa hiyo umekaa miezi 10 bila kufanya mapenzi? Yeah. Na uko sawa tu kabisa? Niko sawa. Hauna upitii ugumu wote? Asipiti ugumu wote. Eh. Aramis ni kuyeni kujipaka, si ya kufanya mambo mengine. Kwa hiyo sasa hivi una ndoto ya kupata watoto kama wangapi hivi na beti? Sasa hapo nategemea. Nitegemea. Unajua hapo wale ilikuwa imesema ni 50. Aina 50. Ilikuwa hapo ni kama 50 lakini mabinti wasikizi wanasema 50 ni mingi. So labda seme kama ikenda sana ni 4. Mm-hmm. Yeah. Wa kiume wa kike. Mwenye Mungu ataleta. Mm-hmm. Sasa bwana, tukibakia hapo kwa ma ex, before nikuulize swali kuhusiana na mmoja wa ex wako, ningependa kufahamu nchi gani ambayo beta akisema kwamba nataka kwenda vacation, ungependa kumpeleka kabisa? Nchi ambayo mnapenda? Amerikani. Marekani. Unapenda sana Marekani? Yeah, Marekani napenda sana. Nini kinakuvutia kwa Marekani? Mandhari. Sema tu yani yani mandhari yake iko mazuri, pia nchi ambayo iko na amani pia. Baada ya date pengine huku mcheki M-Pesa nini. Unajua siku hizi lazima pia ujitume hiyo sex umwambie beti ni yako ya uba yako ya mafuta gani. Pesa sita sio pesa tutaangalia kitu cha maana, lazima tuweke mapenzi yetu ikuwe ya kufana zaidi ya. But mapenzi bila pesa yaendi? Na lazima mapenzi bila pesa yaendi. Nani alisema? Sasa nikuulize kwa mfano, kama ungekuwa na hela za kuvaa hiyo suti ya 100,000, ungevaa nini usi? Si ningevaa tu kama kisimbo vile nimevaa hivi. Unaona? Unajua watu siku hizi wanaabudu hela sana. Wakisema ati bila hela hakuna kitu unaweza fanya. Unaona? Lakini hela sio tukosema kwa mfano alive hivyo sema kama sio kuna mchumba. Sema mchumba wako ukose hela sahi. Hata kupenda? Atanipenda. Yeah, so kwa watu musweke maukoto mbele. Okay. Kwenye interview siku ya jana, Pretty Fish ambaye pia ni ex wako huyu hapa, aliongea kitu kuhusiana na pesa kwenye mahusiano, vitu kama hivyo. Anasema kwamba mahusiano kama kuna mmoja ana cheat, bora mmoja aachane nayo kabisa. Lakini kama kuna kucheat lakini jamaa ana hela, ni bora akae pale. Sasa sijajua kauli yako ni gani kuhusiana na hiyo. Hii mambo na privacy mimi sio jiongelea. Unajua kila mtu kuna maisha yake. Yeye yako na maisha yangu, mimi niko na maisha yangu. Unaona? So acha wacha ongee. Mimi siwezi mwongelea. Hajawahi kukwambia anakumiss? Unajua mapenzi ya kitambo tunachayekwa ya kitambo. So kila mtu afanye shughuli zake. Unamfikiriaga? Hata siku moja. So mfikiria. Lakini kuna deni hapo jana pia alikuwa anazungumza. Anasema kwamba mmoja wa ex wake alikuwa ameahidi mamake kumnunulia gari, vitu kama hivyo. Hatukujua kwa sababu ya kusema naye. Nataka kujua ni wewe ulikuwa umeahidi mamake gari ama vipi? Na mimi naweza sema mambo na piruti. Mwachane nayo. Sai mimi ni Stivo Simple Boy na beti. Unaahidi nini mashabiki, kwa sababu pia imekuwa muda tujaona official video kutoka kwako? Kuna projects mengine iko njiani? Kuna ma projects mingi sana. Kwanza kuna juzi lileka audio yangu na Imu.
iko pale kwa YouTube. So what when the YouTube pale like kabla tutoe video. Alafu na muziki mingi pia zinakuja, iko zenzi zinakuja. Mhm. Mm. Okay. Mipango ya EP album ipo pengine? EP na album yo is kwa sasa hivi. Sasa ni single na makolabo kadhaa. Kuna kipindi pia kulikuwa na kinywaji ambacho kilikuwa njiani cha fresh barida kilikuwa kinaandaliwa. Sijui mipango imefikia wapi sasa. Yeah, mpango bado tunaongea na wadhamini. Na hawa wadhamini bado hawajaongea chochote, ndio nasubiri majibu kutoka kwao. Yeah. Okay. Pengine maneno yako ya mwisho kwa mtazamaji, alafu kabla pia uongee na mtazamaji, unaweza kaongea na Betty. Najua ataitazama hii video. Talk to her, mwambie maneno yako matamu matamu tu ya kumdekeza dekeza. Betty, mimi nakupenda kwa dhati. Wewe ni barafu wangu wa moyo. Wewe ndio milki maziwa yangu. Wewe ni my abuju buju. Yeah. Yeye tu kuna mwingine. Yeye tu kuna mwingine. Akikubalia mwahidi mambo, ukinikubalia? Betty, ukinikubalia mzee, mimi sitakule town, si Mr. Star. Sitakudanganya kama wale wanaume wengine wenye umekuwa nao mbeleni. Hapana, sasa umepata mzee wa matulinga, ule mzee wa ukweli. Yeah. Na matulinga ndio nini by the way? Matulinga ina maana mingi. Yeah, matulinga ni mtu ambaye anarusha msari kurusha. Ni mtu ambaye ana akwani yako kivyake zaidi. Stivo simple boys ungumza na mashabiki. Pale mashabiki wangu mzee mwende pale YouTube. Msupport yango mangu na imu. Alafu pale mnifollow pale kwa Instagram. Stivo Simple Boy 8, YouTube Stivo Simple Boy 8, TikTok nimebadilika kidogo ni Stivo Simple Boy 1. Asante sana. Mimi naitwa presenter Ali, your entertainment PA, the ace for amazing. Nimekuwa alongside Kenya Online Media. Hakikisha kwamba una subscribe kwa channel zote mbili kwa updates zote pindi zinapochipuka. We'll see you guys in the next video. Yo, uni Stivo Simple Boy, aka Mzo Matulinga, aka Falama Msamiati, aka Ndo Manake, aka Mona Dorkasi, aka Safta Mona Inchi, the voice of the people. Au sio, na unatazama Kenya Online Media, Ndo Manake.